نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ندخرها إلى يوم الدين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خيرة خلقه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة نصح الأمة وكشف الله به الغمة جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه واقتدى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله يقول الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون دعوة الإسلام nakuhusieni pamoja kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, ucha Mungu ni jambo ambalo tarajiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa yule ambaye alifunga kweli kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisali kweli kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ومن قام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه yoyote yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sharti hizi mbili na atakayesali sala ya tarawih kwa sharti hizi mbili bali kila atakayolifanya mwanadamu akatimiza hizi sharti mbili basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi kwenye amali zake anazotenda Allah subhanahu wa ta'ala anasema atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani ya kuwa hii ni moja katika nguzo za Kiislamu naiamini na naithamini na naifanya sio kimazoea bali kwa kutarajia rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahtisaban nafanya hivi kwa dhanna njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atanitakabalia na nitapata khairati za kwa mumo Allah atujalie miongoni mwa hao ndio wa Kiislamu ucha Mungu unapimwa na mwanadamu amewekewa vigezo katika maisha yake si kitu ambacho ni siri kiasi ambacho mwanadamu hawezi kujua bali amali yake anayofanya mwanadamu athari zinaonekana baada ya matendo ya amali hiyo jipime mwanadamu ujitizame je umefaidika kweli matendo yako baada ya Ramadhani yako vipi Sala zako katika kuzisimamisha baada ya Ramadhani ziko vipi? Khairati zako ulizokuwa ukizifanya wakati wa Ramadhani baada ya Ramadhani ziko vipi? Kukimbilia kwako kwenye mambo ya khairi baada ya Ramadhani kuko vipi? Kuchunga ulimi wako uliokuwa ukiuchunga wakati huo wa Ramadhani husemi uongo, unajihifadhi, husemi maneno machafu. Je, unauchunga vipi baada ya Ramadhani? Ndugu wa Kiislamu, kutoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani sio kifungo cha kufunguliwa kutoka jela kwa maana ya kuwa uko huru ufanye utakalo la wallah ni kipimo ambacho mwanadamu unapimwa sasa ili wewe ujitizame kwani hata sala Allah jalla jalalu atuambia inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar sala mwanadamu anapoisali inavyotakiwa inamkataza machafu inamtakaza machukifu inamkataza machukivu katika nafsi ya mwanadamu na anaokataliwa katika jamii na yale ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala ndugu wa Kiislamu aya tuliyosoma ni aya 185 ya surati al-Baqara
Allah Jalla Jalalu anaonesha fadhila za kutukuzwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kuwa umetukuzwa kwa sababu ya Qur'ani iliyoshuka ndani yake, na ikisha pakaja faradhi ya kufungwa, ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala kusogea mbele kidogo tu akabainisha lengo, ili wanadamu zishuke nafsi zao na wawe wana mapenzi na ibada, isiwe ni mazoea na isiwe ni kama kitu ambacho mwanadamu analazimishwa na kutenzwa nguvu. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah subhanahu wa ta'ala anavyokuwekeni sheria kama hizi, yuridu Allahu bikum al-yusra, anakutakieni wepesi katika maisha yenu. Wala yuridu bikum al-usra, wala hataki uzito. Mwanadamu angeweza kuwekewa funga ya double siku mbili kwa mfululizo, au angeekewa funga kuwafunge kama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo awali kabla haijaje takhfif. Masahaba walikuwa wanafunga, na ikifika magharibi anaruhusiwa kula sharti asilale. Na ikitokezea bahati mbaya kwa mwanadamu kachukuliwa lepe la usingizi hajawahi kufutari, hana ruhusa tena ya kula mpaka ifike usiku wa siku ya pili. Ndugu wa Kiislamu, Allah yote katuondoshea hayo, katuwekea aliyokuwa mapesi kwa mepesi kwenye nafsi zetu na yenye faida katika nafsi zetu na katika miili yetu. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Na mwanzo kabisa alivyotuambia katika funga hii ya mwezi wa Ramadhani na kutufaradhishia, alisema ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, mmefaradhishiwa kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili roho zenu zitulie, msije mkachezewa na shetani mkaona kama ni kitu ambacho ni kwanza mnafanyiwa nyinyi, kina ugumu, kina uzito, mmeletewa taklifa. La taklifa bima la yutaq, kwenye sheria ya Kiislamu hakuna kupewa mwanadamu majukumu ambayo yako nje ya uwezo wake. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Mwenyezi Mungu anapokuwekeni sheria kama hiyo, anakutakieni wepesi na sio uzito. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wala'allakum tashkurun, na ili mkamilishe idadi. Baada ya hapo muingie katika sikukuu, mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyoingia katika sikukuu. Allah atakubalia amali zetu. Mumkabbiru Mwenyezi Mungu, mumtukuze, na matukuzo hayo yasiwe ni kwa midomo tu. Kweli tukiingia kwenye Idi, tunaanza kuanzia magharibi kwa Idi hii mpaka inafika tuna sali sala ya Idi, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar. Lakini atakiwe yamalize katika kinywa cha mwanadamu na hiyo itakuwa yeye ndio kamaliza ibada? La wallah. Neno Allahu akbar maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa, kila lake ni kubwa, kila amri yake ni tukufu, kila anachokukataza Allah subhanahu wa ta'ala basi ni makatazo yaliyokuwa matukufu, anatakiwa mwanadamu aheshimu kuliko anavyoheshimu sheria ambazo ziko katika dunia za kimataifa na nyinginezo. Ndugu wa Kiislamu, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, mumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mumkabbir, ionekane kimaneno na baada ya hapo ionekane kivitendo, kwani vitendo hivyo ndiyo tarjama as-sahiha, ndiyo tafsiri iliyokuwa sahihi ya ile imani wa taqwa ambayo umeichuma na kuihangaikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru. Ndugu wa Kiislamu, hebu jiulize, wewe umemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani ulijizuia na kuvuta sigara, ulimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani mwezi mzima ulijizuia na kulewa, umemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani ulijizuia na maasi haya na yale, hivyo leo unaingia kwenye sikukuu na tayari unarejea kwenye yale yale maasi, hivyo kweli wewe umemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu wa Kiislamu, ni hasara iliyoje, ni hasara iliyoje! Anatakiwa mwanadamu aichukie nafsi yake na aungulike ndani ya moyo wake pale anapoona kuwa yeye yale ya kheri anayakimbia. Wallahi, juzi tunasali hapa dhuhuri, tunakaa tunahesabu watu, idadi ya watu waliokuwa, tukasema dah, imamu mwenzangu hapa ananiambia dah, misikiti wallahi imekimbiwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu wa Kiislamu, wangapi walifanya khairati za kuhusiana na mambo ya swala? Wangapi ambao kwenye Ramadhani nzima hawajapitwa na swala ya jamaa? Bali kuna watu ambao kwenye Ramadhani nzima wallahi hawajapitwa hata na takbiratul ihram, hasali imamu ila yeye yuko nyuma ya imamu au yuko pamoja na imamu, yuko kwenye swala ya jamaa, takbiratul ihram yuko nao pamoja. Ni kheri na ni neema kubwa. Tunatakiwa mafunzo haya tumeyachukua kama ni kozi katika mwezi wa Ramadhani, tuendeleze, tuweke thamani ya mambo haya ili iwe ndio imani
na ndiyo mageuzi katika nafsi zetu. Mwanadamu ambaye anafanya ibada na ibada hazimgeuzi, basi ajipime sana katika ibada zake, lazima itakuwa kwenye mapungufu kwenye ibada hizo. Ndugu wa Kiislamu, dakhala rajulun ala amiri almu'minin Ali radhiyallahu anhu fi sabahi yaum Eid, siku ya asubuhi ya siku ya Eid aliingia mtu kwa amiri almu'minin Ali bin Abi Talib. Alipofika hapo, fawajadahu yatanawalu khubzan fihi khushuna, akamkuta anakuta anakula mkate mgumu wa kukaa siku moja mbili tatu, ule uliokuwa wa ngano halisi iliyokuwa haijasafishwa bali imevurugwa tu na umefanywa mkate mzito mzito kama mfano wa mkate wa ardhi lakini uliokuwa umekaa. Akamtizama akamwambia, ya amira almu'minin ya maid wa khubzan khashinan, ya amira almu'minin, leo ni siku ya Eid, unakula mkate uliokuwa mgumu. Leo ni siku ambayo ya wanadamu kutanua katika maisha, na haimaanishi kwa maana yake ameharamishiwa. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wattayyibati min arrizq, waambie nani ameharamisha vitu vizuri vizuri na vya halali na vitamu venye furaha na kuingiza nafsi na kutanulia familia, nani aliyekataza? Bali ameamrishwa. Lakini mara nyingi maamiri hawa wanakuwa ni wacha Mungu sana, na vile vile matendo yao ni mafunzo kwa wengine na kuwakumbusha makubwa, na hapo ndipo walipofunzika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya mambo ambayo watu wanapata tafsiri yake baadaye na kuwafafanulia. Kwa hiyo Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib karaballahu wajha akamjibu akamwambia, al-yawmu Eidun man qubila siyamu wa qiyamu, Eidun man ghufira dhanbu wa shukira sa'yu wa qubila amalu. Subhanallah, maneno mazito sana. Msikilizeni Amirul Mu'minin anavyosema. Anasema leo ni furaha, al-yawmu Eidun, leo ni Eid kweli, lakini kwa nani? Man qubila siyamu, kwa yule ambaye funga yake imekubaliwa. Wa qiyamu, na mahangaiko ya kukesha kwake kusimama usiku imekubaliwa. Anamuuliza, hivyo jipime wewe, funga yako imekubaliwa? Kisimamo chako cha usiku na kuhangaika masaa kadhaa ukisali usiku imekubaliwa? Ikiwa imekubaliwa, leo ni siku ya Eid. Eidun man ghufira dhanbu, ni Eid kwa yule ambaye amesamehewa dhambi zake. Wa shukira sayu, na jitihada zake za mambo ya kheri tofauti aliyofanya ameshukuriwa na amepata malipo yaliyokuwa mema. Eidun man ghufira dhanbu wa shukira sayu wa qubila amalu, na amali zake zikatakubaliwa. Al-yawmu lana Eidun wa ghadan lana Eid wa kullu yawmin la na'sillaha fihi fa huwa lana Eid. Akasema leo ni Eid, kula hichi tulichokula sio maana yake tumekosa Eid, bali leo ni Eid kwa kuwa tumefanya ibada na alhamdulillah tunadhana njema kwa Allah ametutakabalia. Ni Eid pale ambapo mwanadamu kila siku anayaepuka maasi, hiyo ni Eid. Tizama mafunzo ambayo anayatoa Amirul Mu'minin kuonesha kwa wanadamu wanatakiwa kwenye furaha ya Eid wajue Eid ni pale ambapo mwanadamu anaepuka maasi. Lakini mtu anayeishi katika mazingira ambayo anashindwa kuepuka maasi, huyo amekosa Eid, bali huyo yuko kwenye maasi na yuko kwenye mtihani mkubwa wa kuwa yeye amehangaika. Na ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atuhifadhi, huenda ikawa amempata raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anf, amesunukia poa poa, amekula kasara yule ambaye amedirikiwa na Ramadhani. Thumma salakha minhu falam yufar lah, ikisha ikaondoka Ramadhani lakini hajasamehewa, ndio kwanza matendo yake unamuona baada hapo anaendelea kwenye maasi. Falaidu laysa an takula ma ladha wa ma taba, idi haipimi kwa chakula kilichokuwa kizuri na mavazi yaliyokuwa mazuri. Walaysa an talbasa ajmal thiyab, inna mal idi huwa alla ta'si Allah azza wa jalla. Furaha ya idi ni pale ambapo unapoiona nafsi yako haifanyi maasi ukasema alhamdulillah, namshukuru Allah kanilea, kanifunza, kanirabbi kiasi ambacho nimetoka katika Ramadhani, lakini mafunzo nafaidika nayo naendelea nayo. Inna mal idi huwa alla ta'si Allah azza wa jalla, al-Eid yawm an tatakhallaq bi akhlaq al-Islam, Eid ni pale ambapo unachukua tabia njema za Kiislamu zote
وتترجم ما قاله نبينا صلى الله عليه وسلم نحن فسيري كو فيتندو يعني منين عليه السلام متومي صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده مسلم وكويلي ni yule ambaye waislamu wenziwe majirani wenziwe watu wanaoishi nao wote wamesalimika na maudhi ya mkono wake na maudhi ya ulimi wake huyo ni muislamu wa kweli na huyo yuko kwenye idi ya kweli fa walqa'il mtume sallallahu alayhi wasallam amesema naye vile vile anatuambia tena la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsi hawi mwenye imani ya kweli ila muislamu pale ambapo atakapokuwa na tabia hizi anampendelea muislamu mwenziwe yale anaopendelea nafsi yako ndugu wa Kiislamu tuwasaidie ndugu zetu jamaa zetu wanyonge majirani na wengineo tuwaoneshe tabia njema mafunzo mema tuliyachuma katika Ramadhani tuyaendeleze tukifanya hivyo tutakuwa tumefaidika kweli na Idi na hapo tutakuwa kweli tunatarajia rehema za Mwenyezi Mungu Allah atujalie kila la khairi wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawli yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim a'udhu billahi minash shaitani rrajim بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فيستغفروه فيا فوز المستغفرين ولا نجاة التائبين